naweza athirika hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona kuna tuko na mahali pa hatari. Sasa nilikuwa napiga piga mara mingi hivi nikienda taa. Nilikuwa napiga piga mara mingi nikifika taa nione hiyo ndugu yangu tabaya. God have mercy upon us. It was at this moment that he knew he fucked up. Takufa vibaya wewe na kuhurumia. You be mumu. You think say they wise. Kwisha wewe. Kwisha mimi. Kwisha kabisa. Telea vote. Kufa mbari ya manji. Kufa mbari punda mili. Kani mekufunga. Unajua kuna kitu nilikuwa nakwambia jana. Kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia. Yaani sio ya siku nyingine. Jana. Lakini pia jana. Ulitasikia dina kenye costa. Bro, tunakaa kwa dawa. Tunaingia kwa hii dawa. Hii damba. Hii bana, nitoke hapa bana. Hii si ni damu. Tutaingia kwa damu. Tutaingia kwa damu. Tuende ipi? Tuulize. Hii ni juice. Hizi ni soda hii? Hii ni soda. God have mercy upon us. Nyashi.
Kwa vibaya wewe na kuhurumia. Connecting, you are deceiving. Nasema tu acha miadarati unapata vijana wameketi keti tu wanavu